Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Ahishamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya Mizani. Kuhifadhi pesa. Mtu atachoshwa na lawama zako. Utakuwa na hisia mbaya kwa mtu, hata kama alikuwa ni mwema kwako. Kumjibu mtu kwa mafumbo. Kutotaka kumnyenyekea mtu ili upate kitu. Mizani. Jiepushe na visasi vitakavyo kugharimu maisha yako. Kupitia hali ya maumivu ya ndani kwa ndani. Kwa baadhi yenu kupokea muunganiko mzuri. Kupata mwaliko. Kutimiziwa kitu. Kuharibikiwa na usafiri ukiwa katikati ya safari. Usifikirie sana kushindwa. Ipo namna nzuri kwako itakufikia. Nyota ya Mapacha. Kukisia kitu. Utashindwa kuwa msiri kwa jambo fulani. Kufanya wema kwa mtu. Kuzingatia sana jambo na hutotaka kulikosa. Kuyaelewa vizuri maumivu ya mapenzi. Hivyo utakuwa mwenye tahadhari. Mtu kukuona unachagua sana kitu, ila unahitaji kitu bora. Kumrekebisha mtu tabia bila kuchoka. Mapacha. Unalindwa na una kila sababu ya kushukuru kwa kila kitu. Wewe ni wa kipekee. Usaidizi ukufikia bila kutarajia. Unasikilizwa na kujibiwa na Mungu. Kwa unachosema kwa nia ya dhati kina nguvu ya kutenda. Wema wako mtu hatakuja kuusahau kamwe, hata kama uko mbali naye. Ila kuna tahadhari, kuna jambo la uchonganishi linakuandama. Kuwa makini kumsikiliza mtu. Kuna jambo utakosea usipokuwa makini kumsikiliza vema. Nyota ya Ndoo. Kuhisi hali ya kukaripiwa kila ukiwazia kitu. Moyo wako unakusemesha kwa vingi na kukukataza jambo na kukuelewesha. Kutopenda upinzani. Kulinganisha kauli ya mtu au watu zenye fumbo au maana moja. Utakuwa mgumu kuzionesha hisia zako kwa mtu. Mtu anasubiri tamko lako kwa kukubaliana na kitu. Utatuma ujumbe wenye kuelezea hisia zako za ndani. Kujaribu kitu na kupata matokeo bora. Kichwa chako kuwa na hali ya ganzi au kuuma. Kuwa na wasiwasi wa kitu au kuhisi kitu. Kupokea zawadi ya uvumilivu. Nyota ya Mashuke. Kuyaota sana maua au chini ya maji. Itakujulisha kuupata ufumbuzi na kuliangaikia jambo la pesa. Kufurahishwa na mapatano ya mtu. Kuhisi unakosa kitu unachokitamani kwa mwenza wako. Kuchukia kupuuziwa. Kuwa mchango mkubwa katika jambo la maendeleo. Kujihisi mabadiliko mwilini. Kuvaa kitu chenye kito kizuri. Watu kutamani ukaribu wako. Kujua unafiki wa mtu. Nyota ya Ng'ombe. Utafanya wema utakaomfanya mtu ajivunie kuwa na mahusiano na wewe. Kuhisi unamfahamu mtu ikiwa haoneshi kukutambua. Kumpokea mtu kwa maandalizi mazuri. Kuhitaji kupata ufumbuzi wa kitu ulichowahi kuambiwa. Kupata hali ya mafua. Kuamshwa kwa sauti ya ndege. Kupata safari za mara kwa mara. Kupata kitu kizuri. Unachokiwazia kinaweza kutendeka. Nyota ya Mbuzi. Kucheka ukiwa mwenyewe kwa kumbukizi ya jambo. Kuihisi harufu ya samaki mara kwa mara au kwa muda mrefu. Tarajia kupata pesa siku zijazo kuanzia sasa, ikiwa umepata ishara hiyo. Kufanyika kwa uzinduzi mkubwa wa kitu. Sauti kukauka au kupata kikohozi. Kumwonea huruma mtu aliyepata tatizo kutokana na ajali. Kusifu matokeo mazuri ya mtu. Kupatiwa historia ya mtu. Kukaa kwa uchovu ila utalazimisha mwili kuwa sawa. Nyota ya Samaki. Kupata mafua makali yenye homa. Kuona farasi mara kwa mara. Itakujulisha kupokea baraka au kazi njema. Jambo lako kwenda taratibu sana na ulivyopanga. Ucheshi na ukalimu wako kumvutia mtu. Kuongelewa kwa wema. Kutekeleza kitu kitakachokupa ukubwa wa sifa njema. Ahadi zako kuzitimiza. Kuhitaji kumshtukiza mtu kwa jambo. Nyota ya Kaa. Kupata maumivu ya mguu.
Kuonana na mtu atakaye kuharibia hali yako ya furaha. Kutomsamehe mtu kwa mara moja. Itakuhitaji muda kulingana na kosa alilolifanya. Wadudu wengi sehemu. Itakujulisha uhatari. Kupendelea kuwa baharini kujipa furaha. Kumtoa mtu katika majonzi. Kuhitaji kununua simu mpya. Kumshangaa mtu alivyobadilika. Kunyesha kwa mvua ikiwa unafanya ibada au maombi. Tarajia baraka, furaha au heri kwako. Kutotaka kuongea sana na mtu kwa kuhofia kugombana naye. Kukaa kwenye foleni kubwa ya kusubiri kitu au huduma. Nyota ya Nge. Kuichukia tamaa ya mtu. Kuweka ahadi ya kutaka kufanya kitu. Kuhisi mtu wako wa karibu anashindwa kuwa msiri. Kujionya kwa tabia fulani ambayo unajua si nzuri. Kupatiwa ufumbuzi wa kitu. Kuona kiumbe, mnyama au mdudu akiwa mwenye kujipindua kwa maumivu au kukaribia mwisho wake. Itakujulisha kupata taarifa ya kuhuzunisha. Kupata urahisi wa kazi au kitu kufanyika. Nyota ya Simba. Uwepo wa mtu utakukumbusha kitu. Utakuwa na mazungumzo na mtu mkaidi. Utajilazimisha kuwa mwema kwa mtu. Kupita njia tofauti ambazo zitakuwa na mfanano. Itakujulisha kupata heri nyingine. Kufika sehemu na kuhisi ulizungumziwa. Kupata maono ya kitu atakayokupa ufafanuzi. Nyota ya Punda. Kujihisi mwenye bahati ila kudumu ni mtihani. Kupata taarifa ya mtu kuathirika kwa uraibu wa unywaji wa pombe. Utakuwa mwenye wivu sana. Kubadilisha mada kwa kuongea jambo lenye utata au lingine. Utakuwa mwenye kutekeleza sana ibada. Kutaka kujiondosha kwa nuksi mbaya. Kushirikiana na mtu au mmoja fulani kwenye kutoa msaada. Kumfanya mtu awe na elimu bora. Nyota ya Mshale. Kumfikiria mtu uliyeachana naye. Kutamani urafiki au umoja na mtu kwa mara nyingine. Kuwa na kisasi moyoni kila umuonapo mtu fulani huachi kujiapiza jambo. Kumkatalia mtu kitu. Kuagana na mtu kwa muda mrefu. Kuukumbuka muunganiko wako na mtu. Kuzingatiwa kwa jambo ulilolisema. Kupata matumaini ya kitu. Imani yako kwa mtu kuongezeka. Ukweli kufichuka kila wakati. Mtu kupata safari ya nchi ya mbali. Kupatiwa taarifa zinazofanana. Utabiri huu unatoka kwa Ahishamshi. Usiache kusubscribe channel hii ya Ahishamshi, kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii. +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.